What's up, kila mtu, mimi yako ito ole polite. Na leo mimi yako letranyi episode kutoka CBB. Sasa wacha one kama atapata goldiga, alafu ajie mambo anapenda aje. Kama anapenda rungu, kama anapenda pesa, kama anapenda nini. Manager, na subscribe hapo kwenye bonyesa kidude, alafu mambo inakuwa best in the world. Halo. Habari ya mrembo. Habari? Mrembo. Unasongea na dakika moja. Mrembo. Nani kwa? Kwa na jifanya na jifanya. Yana jifanya huku. Mimi hapa niko ya. Mbewa anajua kuongea. Uliko nani angelesha? Sasa kama siko anaangelesha wewe, mbona haya amerudi? Mbona haya amerudi? Si uliko nani angelesha, niambie sasa. Na wewe akadhani mimi, akadhani wewe ni bubu. Mimi alidhani wewe ni bubu. Naongeanga. Wewe anaitwa nani? Wangoi. Sasa Wangoi mbona analenga mimi ama apende ongea na Masai? Sasa kwani angefaa kuongelesha yeye bila amepatana na yeye kwa barabara. Mimi amepatana na yeye kwa barabara. Ah, njoo basi. Sasa yeye anakuaga hivyo ama feel comfortable na sasa kabaga hapo. Sawa. Wewe unakuwa hivyo ama ni leo tu? Wewe ameamua kukoroga mimi akili kabisa. Hapana. Na leo anakaa vizuri. Asante. Unataka kutoa mpaka hiyo? Kama anataka mimi apotee macho? Ah, huwezi kuchea macho na wewe. Ayaya. Sawa kwai. Wewe kuna mtu? Sina mtu. Akoshwa? Majamii ametoka naro kalafu na after bibi ya pili. Ni maana bibi, naona bibi moja atoshi. Ah, tulia. Wewe kwa sawa kweli? Wewe kwa mrembo ndo maana mimi ali approach wewe lakini. Hapo usikilize kile ninasema kwani. Nakusikiza. Nasema amekuja kutafuta bibi ya pili. Sijui kama yako sawa kwa bibi ya pili. Sisi mind. Akosho ya na mtu? Sina mtu. Amekuwa single for how long? 2 months. Ya nadanganya. Ni kweli. 3 years bila mtu. Ni vile naka vizuri. Sitai nione muscles. Wewe tulia, unajua sasa mila na tamaduni lazima nikae na shuka. Ama wewe alikuwa amelenga mimi juu ya rungu. Tulia. Wewe alikuwa amelenga mimi juu ya rungu. Acha sikuniona. Wewe ashaishika rungu. Sitaishika. Anataka kushika. Mbona ana bite lips? Si wewe hata Juma. Si hizi Juma. Hebu shika nione. Ni kama yeye anaenjoy kushika rungu. Lazima ni enjoy.
Mbona anaangalia mimi hivyo? Wewe yako sawa kweli? Wewe yako sawa kweli? Niko sawa. Anakaa kama anataka kurukia mimi. Unataka nikurukie? Sasa wewe, kwa nini anataka unataka kuja ukaa hapa juu yangu? Unataka? Mimi haisi kata, unajua Nairobi iko na mambo mingi. Mimi haisi kata. Unakuja anakalia hapa, you drive me crazy as I drive you. Oh, Masai, wewe Masai kweli? Kwani Masai si mimi? Masai amesoma. Si mimi ameenda shule, mimi amesoma. Mimi ako na mali. Mimi ako na gari nzuri. Mimi ako na bibi nyumbani na watoto. Lakini natafuta bibi nyingine. Na wewe ushasema unataka bibi nyingine. Mhm. Unasema atakuwa bibi nyingine. Akosho wewe ana mtu? Sina mtu. Okay. Sasa wewe alikuwa anaenda wapi jioni? Alikuwa na haraka. Sikuwa naenda place. Aje hivyo. Mhm. Wewe uko sawa kweli? Niko sawa. Haya ni kama joto amewaka. Sasa hebu kwanza pea mimi namba yako. Alafu pea mimi namba yako. Na naona yeye ako nile kitu inaitwa ile michoro inaitwa tatu. Eh. Ako na tatu ngapi? Moja tu. Ako ngo wewe anadanganya mimi. Niko na moja. Ya, anajua nyinyi wasichana wa Nairobi nyinyi. Mbona wewe unashikashika mimi? Kwani uko mshai? Unajua utawasha moto ushinde kupoesha. Ai, sisi shindo kupoesha. Utawasha moto ashinde kupoesha. Kwani unalipisha pesa ngapi? Kufanya nini? Kuzima moto. Wewe uko na ngapi? Ai, mimi. Jamii hajaifanya biashara na kama yashafanya biashara wewe kuna ngapi? Wewe unataka ngapi? Si niambie ngapi? Wewe niambie wewe atanipea ngapi? Unajua mimi am expensive, gari yangu expensive. Unafikiri siwezi fika bei niambie? Wewe atanipea $50. Sasa $50 ni pesa ngapi in Kenya? Ai, kwani wewe unajua hesabu? Si dollar rate ni ngapi sasa hizi 160? Mm. Times 50. Okay. Kwani wewe hakuenda shule? Ai, sasa story ya shule imetokea sasa. Sasa mbona wewe unasumbua? Sasa wewe kwa nini Masai kweli? Masai mgeni anajua dola. Sasa simia amezoea kuimbia wazungu kwa Masai mara sasa analipa na dollars. Oh. Alipo mbona ananiangalia hivyo? Ni kama anataka kunikula. Wewe uko sawa kweli? Wewe ni sawa. Mbona ananiangalia kama anataka kukula mimi? Tulia. Nitaki nikushike. Sitaki kushika. Unajua anapandisha joto na bado yeye hajakuwa bibi yangu. Si tumeshakubaliana kwa bibi. Ana pesa. Niko na pesa. Nilipe basi ndo nishike shike. Sio unafaa nilipe. Mbona nikulipe? Kwa internet imegeuka. Mbona nikulipe? Huko nimekaa Nairobi miaka ngapi? Mimi amekuja tu Nairobi hata hajamaliza wiki. Aya, Nairobi kuna kuanga hivyo na unafaa nilipe. Nakulipia nini? Mbona nikulipe? Ndapata nini? Sikuzima hiyo moto. Ni nini Masai unajifanya mimi? Mimi yako sawa. Mimi yesi nunua hiyo kitu. Mimi alipa yeye kuguzisha sosu hapa. Na ulikuwa unanitia nini basi? Mimi hakuita wewe hapa wewe. Mimi alichokoza wewe. Wewe ndo alirudi hapo unaona? Na wewe alidhania ameangukia Masai mjinga. Sasa mimi ni Masai mjanja. Mwalu watu mkuja kufanu watu Nairobi. Kaya ni goliga. Gari ya DC yako. Sawa, si yangu na mbea mefanya. Chai, shio, umeboeka. Jumagia maji baridi. Sawa? God damn, guys. Anyway, let me know what you think in the comment section. That's the craziest thing.